Wanawake wa Kiislamu. Mimi wanawake wa Kiislamu napenda sana walivyo na staha ya mavazi yao. Ndio, mimi narudia tena. Muslim women, wanawake wa Kiislamu walivyo na staha kwenye kuvaa, mimi nawaadimaya sana. Big up yani. Wanawake wa Kiislamu wanavyovaa, very nice. Wanawake wa Kikristo, kasketi kamembana hivi, akiwa anatembea hawezi kupanua miguu, anatembea hivi, anakuwa anatembea hivi. Sababu yake ni nini? Nauliza, siulizi mtu wa kanisa la Ufufuo na Uzima, nauliza wanawake wote, sababu yako ni nini? Yaani nguo imembana, ile kupiga hatua hawezi, anakuwa anafanya hivi miguu. Akitaka kupanda mbona wana anafanya hivi, anafanya na hivi. Anatembea, anakivuta tena. Muda wote. Mwanangu. Pale unapovuta kirefuke, unatakiwa upime cha kukomea pale. Kuna watu wananuna hapa. Kununa kwako kuniongezee chochote. Sasa mtu amebaki nguo kimembana. Vinaitwa vinyani. Kaskin tight kamembana, ndiye anakuja nako kanisani, yani yuko hivi. Uo, ilo ganda la mwili, ule udongo ni wa mumeo.